Na Naam. hapo kwa forex kuna wale wanasema ana trade currency. Na Ndio wengine hizo wanasema ana trade indices, yani kuna Naam. crude oil. Shares. Hizi indices kwamba ni sasa anaangalia tuseme bidhaa fulani au kampuni fulani imefanya vizuri au kampuni ile haijafanya vizuri, kwamba anauza ananunua zile shares za ile kampuni wakati ziko chini, kisha anasubiri zinapanda, kwamba anatengeneza pengine shilingi moja au shilingi mbili. Indices kwa jumla zitakuwa ni halali, lakini sasa pia tunarudi katika ile biashara au ile kampuni. Je, ile kampuni biashara yake msingi, the core business, Naam. ni halali ama si halali? Alafu kuna mambo mengine mengi ambayo yanaweza kuzungumziwa, lakini pengine hatuna wakati kwa sasa. Kampuni zile shares za kampuni zinaangaliwa, kuna viwango ambavyo vinaangaliwa za assets zinaangaliwa, nini, physical assets na non-tangible assets, kwamba zinaangaliwa. Mfano, wakati mimi nanunua mfano share ya mfano Bamburi Cement, mfano sawa. Nikinunua share moja ambayo ni pengine ni shilingi 100, kampuni hii iko na mitaji, yani iko na assets sawa, na kampuni hii iko na pesa taslimu, ima pesa zenyewe imeweka katika benki au ndani ya vault zao, au imekopesha au imekopeshwa. Sasa kile kiwango cha pesa ukikisawazisha na kiwango cha na mitaji yake au zile assets zake, inatakana zile assets zake, tuseme manyumba na plants na equipment, iwe ni zaidi kuliko pesa taslimu. Na kuna mengi ambayo yanazungumziwa hapa hivi, sidhani wasikilizaji pengine wanaweza kufahamu haya. So, ikiwa zile kampuni ziko ni kampuni za halali, then zile indices zitakuwa za halali. Lakini zikiwa biashara ile ambayo wanafanya ni haramu au imekusanya baadhi ya haramu, then zile indices pia zitakuwa ni za haramu. Naam. Naam. Anasema huyu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Amina kutoka Westland. Anasema yeye ajui crypto currency na forex. Naam. Yaani huu Tofauti baina ya tofauti. cryptocurrencies na forex. Forex ni kuuza sarafu za kigeni, unauza dola, forex exchange basically. So tusema forex exchange ni kuuza pounds, yen, dollars, pounds and kadhalika. Hii ni biashara, unanunua kutoka shilingi za Kenya, unanunua dola au unanunua pound za Uingereza na kadhalika. Hii ni biashara ya halali ikiwa imeambatana na misingi ya kisheria. Ama cryptocurrencies, hizi zinaitwa pesa ambazo tuseme ni yani ni unitazita ni namba ambazo ziko kwenye shasha, yani ziko kwenye kompyuta tu sawa. Na pesa hizi au mitaji hii, kwa sababu wengine wanasema si pesa, lakini tuseme ni pesa kwa sababu wanaziita currencies na sisi tuziite currencies. Ikiwa wanaziita currencies, kwa hivyo wanaziita ni pesa. Kwa hivyo hizi ni pesa tu, kwamba ni namba ambayo unaiona kwenye skrini yako ya kompyuta, ambayo unaweza kuinunua kutokana na shilingi. Uambie mfano Bitcoin, pengine kununua Bitcoin moja mfano ni 1,000, mfano sijui ni pesa ngapi. Kwa hivyo ukitoa 1,000 utapata Bitcoin moja. Hii ni pesa ambazo unaweza kununua sasa. Lakini hukumu yake kisheria, maulamai jopo la maulamai mwaka jana walitoa fatwa wakasema, Bitcoins kwa sasa hivi ama cryptocurrencies kwa sasa sio halali, na wakatoa sababu zao za kisheria, wakasema kwa sasa sio halali. Naam. Naona dakika imeenda, ni masaa dira na ya mwisho, yani kufunga kipindi, tueleze vipi? Nafikiria mwisho kabisa tu ni kuashiria umuhimu wa chumo la halali na athari yake, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu akiwa anapata chumo la halali, pato lake la halali, kwamba atabarikiwa, ibada zake zitakubaliwa. Na akipata chumo la haramu, iwe ni kamari, iwe ni riba au ni wizi au proceeds za corruption na kadhalika, basi ajue athari yake ni kuwa
kila ambacho anakula ni haramu, akilisha familia yake ni haramu, hata akitoa sadaka ni haramu, hata akienda haji na zile pesa ni haramu, akienda umra ni haramu, ile ibada yake haitakubalika. Na athari yake ni kuwa itaathiri familia yake na jamii yake, kwa hivyo mtu ajiweke mbali na chumu la haramu, kwa sababu makemeo yake na mwisho wake ni mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Umar, shukran jazilan. Langu mengi yameshasemwa na shekhe wetu. Na langu ni shukran za dhati kwa shekhe wetu, Sheikh Badru. Inshallah tukimtafuta next time pia aje. Biidhnillah. Watu wanataka kujua kweli. Exactly. Na pia shukran za dhati kwa wasikilizaji wetu kwa kutusikiliza na kufuatilia kipindi chetu. Na objective yetu ya kuweka contemporary issues kama hizi cryptocurrencies, forex, betting na gambling ni so that society yetu waweze kuelewa haya mambo kwa undani na kujua kwa nini ni halali ama ni haramu. Kwa sababu vile Sheikh alitoa example moja ya tunajua tukiona mbwa tunasonga kando. Tukiona nguruwe same thing. Lakini betting tunaona shilingi 10 tu. Na Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. So hiyo pole pole addiction inazidi na pia unazidi kupoteza pesa nyingi. So inshallah khairi, hopefully wasikilizaji wetu wamefaidika na show yetu ya leo. Na inshallah mpaka next time. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Amekuwa ni Omar Muhammad na Sheikh Badru Jafar. Mada wakizungumzia gambling, betting. Kamilika na shaka hata kidogo. Akairudia mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani tuna haja kila siku lakini zatupita. Ashmaa.